Naye mama akakuja akanishika sasa mdomo nisiscream. Sasa mtoto wangu akiwa kwa kitanda pale ndio aliscream. Mtoto anaona kila kitu. Watoto waliamuka. Waliniona uchi yangu waliniona. Tuko family, today we have invited a guest to our studio to tell us her sad story of painful marriage. And this man has done things that even you cannot imagine, but she's here to share that story with us and, you know, help us assess the situation and see in what way can we come through for her and her 3 children. Karibu sana Mwende. Nasema karibu sana Mwende. Mwende, tuambie kwa kifupi unaitwa nani na unatoka wapi? Majina naitwa Elizabeth Mwende. No, yenye iko ID naitwa Kamanthi John. Okay. Kuna bari ilipitana. Wakati nilikuwa nachukua ID. Mimi naishi Naivasha. Kuzaliwa nimezaliwa Nyeri. Pale panaitwa Lare. Si Lare ya Meru, Lare. Huko ulikuwa umezaliwa mkiwa watu wangapi na maisha ilikuwa aje ukigrow up huko? Sasa hapo kwa kifupi mimi siwezi kuambia ati mamangu ni huyu ama dadangu ni huyu. Nilijipata tu kwa mwanamke. Ni kama wakati nilianza kuuliza huyu mam kiini cha mimi nitoka aje hapo kwake. Ni story. Alinipata kama nimetupwa. Vile watoto wanatupangwa kwa barabara. Sasa akaniokota. Sasa huyu mama ndiye amenilelea. Anaitwa Milka. Ndiye amenilelea. Akanilea kama nikafika hadi class 7. Wakati nilifika class 7 akapaswa. Wakati alikufa na yeye hata hakuwa na watu wa kwao. Mimi sasa nikaachiliwa hivyo. Sasa mimi nikaanza kujifunza kuwasu kivyangu. Sasa maisha yangu ikaanzia mashida wapi hapo. Mimi nikaanza kuwasu tu kivyangu. Hiyo time ulikuwa ukihustle ilikuwa vipi? Kuna mtu alikuwa akikusaidia ama ulikuwa ukiishi wapi? Nilikuwa naishi tu peke yangu. Sasa hapo hiyo nyumba na ilikuwa ya kukondesha. Nikakaa hapo mimi nikaona juu niko mdogo bado. Sasa nikawa nasumbuliwa na wanaume sana, lakini nikuweka Mungu mbele juu nilikuwa na ile hope next itakuwa sawa. Sasa mimi nikaona hii sasa imekuwa too much. Sasa hapo kama that was 2013. Nikatoka sasa nikawa ni kama nimetani kama kachokora hivyo. Nika kwa barabara. Nilinasimamishanga kirori, nikapanda kirori. Nikanileta sasa hadi huku. Sasa wakati nilikuja huku, nikapatana sasa na huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa mtu wa aina gani ukikutana naye? Alikuwa akitaka huyo jamaa, wakati tulipatana na yeye, alikuwa hustler. Okay. Na bado mimi sikujua kwenye ametoka. Juu hakuwa niambia, sikujua mamake, sikujua nani kwao. Sasa tukashikana hapo. Okay. Kulingana na sasa mimi nikaona badala sasa nijaribiwe sana na wanaume, ili nishikane na mmoja. Nione kama tutapush life. Sasa ndio ilikuwa aje hapo mwanzo hata before mashida zianze kuingia kwenye. Huyo jamaa wangu alikuwa mzuri sana. Juu alikuwa anatuangalia, mimi sikuwa na mtoto, alikuwa ananiangalia vizuri sana. 2014 akaniangalia vizuri, eti nikapata mimba mtoto wa kwanza. 2015 mwezi wa 5 tarehe 18 ndio nilipata mtoto wangu wa kwanza. Tukakaa mimi hakuwa na madharau. Haya, mimi watoto wangu sikupewa hivyo, mimi nafanyanga upasuaji. Kapewa huyo mtoto. Kakaa sasa ikaharakisha. Unaona sasa mimi sijui mambo yana ati mtu anafanyanga hivi ama unajiprotect usipate mwingine. 2016 nikapata mwingine wa pili. Sasa hapo 2016 mwezi wa 9 mtoto wangu wa pili akiwa na miezi moja. Sasa mashida ikaanza hapo. Akaanza kuenda nje hivi. Akaanza kuniuliza, "Kwa nini wewe uzaangi kama watoto wa mama wengine? Juu watoto wangu wote ni wa Kisumu, nafanyia operation." Nikamwambia,
Mimi nienda nikapimwa, nikaambiwa mtoto hawezi pita. Niko mdogo huku. Kumbe jamaa amejump. Juu anaona mimi kama si mtu wa kawaida. Yaani alikuwa ananitamkia mbona hujapasuka kama wanawake wengine. Na in live hata mbele ya watu. Nikamwambia kama Mungu atapanga mimi nifanyike hivyo kama wanawake wengine sikutafika. Shida yake kabisa ilikuwa usiende CS ufanye kupata mtoto mmoja. Alikuwa ananisaidia tu lakini si vile. Sasa ameanza kubadilika. That was 2016. Hapa December hivyo. Akaanza kubadilika. Kawa hata anaenda analala nje. Na mimi niko hapo niko na katoto nikadao. Nikaanza kuaso sasa nikiwa na ako katoto kapili. Kaenda sasa nikatafuta kibarua ya kuosha carrot. Na hapa Kinago ya kuosha carrot. Na saa hizo wewe ni msiaire, wewe ni mzazi umezaa juzi naenda kuosha carrot. Ni ngumu. Haya nikaosha. Haya. Akaenda akakaa miezi 3 kama simu akarudi. Unajua uwezi mtupa juu ni mzee na ni mwenye boma. Nikamkuja tukakaa vizuri. Na hiyo time anaenda na support. Sasa anakuja tu na kidogo. Okay. Haya wakati alienda hakuwa anavuta vitu mbaya, akaenda akaanza kuvuta bangi. Anaweka hii tobacco, anakula miraa kila kitu yote mbaya sasa. Amerudi kama yani ungemuona, ungeamini kama ni mwenye nilipatana naye mara ya kwanza. Kakaa na yeye akaniambia sasa acha nione kama nitakusaidia buka nyumbani. Utakaa nyumbani na uko na watoto. Hakuwa anataka nifanye kazi. Lakini juu mimi nilikuwa naona mashida yaje ilikuwa nikajilazimisha kufanya kazi. Tukakaa sasa hiyo miaka yote hadi 2020. 2020 wakati wa corona nikapata mimba ya huyu. Sasa hapo mama ndipo nilipitia mashida ile inaitangwa mashida. Seriously. Sasa hizo mimi sijui mtu yeyote niko hapo. Hataki nitoke nje. Nikapewa haka katoto. Nikapata mimba. Pata mimba ikiwa na miezi 9, ikiwa na miezi 8. Ikiwa na miezi 8. Jamaa akaenda, akakaa nje wiki mzima. Akakuja. Alikuja akiwa na pesa mingi sana, sijui alikuwa ametoa wapi. Akakuja akachukua kaka first born kangu kwa kijana. Wakaenda kwa lake kutembea. Walipoenda kutembea, sasa si anakaonyesha lake vile iko, anataka kaswim ndani. Na unaona tu kwa lake kuna viboko jameni. Kuna viboko ndani. Akashika kwa kijana kangu. Akaenda kama 3 meters. Karibu afike juu, alikuwa anajua kuswim. Jamaa akashika kijana kangu. Akadip kwa maji. Dip. Mtoto wangu akakunywa maji. Kunywa maji. Sasa unaona mateki. Hata Mungu awabariki tu penye wako. Ndio waliokoa huyu mtoto wangu. Alikuwa anakunywa maji. Alikuwa anasema anajaribu kumfunza kuswim ama alikuwa akifanya nini? Yeye nia yake hakuwa anataka huyo kijana. Juu hii mavurutano ya nyumba kila wakati, ako kwa kijana kangu kalikuwa kanamwambia, "Dadi, unaona hivyo utatesa mama? Siku itafika mimi nitakuwa mkubwa." Sasa unajua lazima nikakanye, juu ataona ni kama ni mimi nakafunza hiyo kichungumu. Hiyo sasa akakakolewa, akapelekwa hospitali. Hospitali miezi ngapi? 3. Sasa hiyo ikapita. Na bado ukaendelea tu kuishi na yeye. Sasa utafanya nini? Utaenda wapi? Una mtu mwenye unamuita wa kwenu? Una mtu yani mimi nilikuwa nimejitolea tu hivyo nitafute kwangu. Unasikianga ukivumilivu ulambi. Nikavumilia. Haya, wacha mtoto wangu sasa huyu niko na mimba ifikishe miezi 9. Hata sio 8.5. Na mbona amebaki kuzaliwa? Mzee akakuja usiku na mwanamke. Kaniita usiku saa 6 ya usiku. Kangonga mlango. Akaniita, "Mwende." Ngua mlango. Unajua sijui kama wako na mtu. Wakaingia ndani. Yaani ni kama setup walikuwa wameset up. Okay. Huyo madam alikuwa amewacha wapi? Sasa ndio hapo aliniuliza, "Kwa nini wewe uzaangi kama wanawake wengine?" Sasa hiyo na mimi unaona kuna stage unafikanga ukiwa na mimba unafaa ufai kulala na nini. Alafu mimba yangu hiyo ilikuwa inakaa inatoka. Sasa ilikuwa imeshikiliwa. Mimi nilikuwa nimeshono. Unaona?
So daktari alikuwa amekwambia usi. Sasa hiyo alikuwa anataka cha nguvu. Sasa mimi nikamwambia anaitwa baba Joy, wacha nikwambie. Unajua masharti yenye imetoka hosi. Tafadhali nipe muda. Sasa yani ni kama alikuwa anataka hivyo nikatae ndio anifanyie hivyo. Mimi nilikataa kabisa. Nilishikwa shingo. Ndio niliweza kuscream, niliweza kutoa sauti lakini haikutoka vizuri. Najua kwa kijana kangu kakubwa kanakaanga kakiwa alert sana. Nikascream, kakaamka. Kuamka huyo madam naye ingawa sikumuona sura vizuri. Juu wakati alinishika alikuwa amevalia kijacket. Anajaribu kumficha ndio nisioni ni nani. Kashikwa kwa makofi, unaona makofi. Hata hapo ndipo nilipotezea masikio mimi. Alikuwa anakuchapia nini? Na inapiganga wakati inapotea kabisa. Yeye akiingia alikuwa anasema anakuchapia nini? Mko mmekosania nini? Hata sijui na si hata vile unaongeleshanga mtu vibaya. Mimi akanichapa sasa nikapoteza fahamu. Sasa ikabidi nimshikanishe ndio nijisupport. Mshika akanigonganisha kwa kitanda kwa hii mbao ya kitanda mrefu. Akanigonganisha huko mimi uende nika collapse kwa kitanda sijisikii. Jamaa kumbe alikuwa na chupa. Unachukua chupa hii ya soda. Hivi ningekuja naye nikuonyeshe. Chupa ya soda. Sasa hizo unaona sasa umerara nilikuwa nimevalia kadress kutoka kulala. Juu ya kusupport ni mimi. Unajua jamaa alichukua chupa akaniweka. I wish ningekuwa na hiyo documents muone. Akaniweka jamaa. Sasa naye mama akakuja akanishika sasa mdomo nisiscream. Sasa mtoto wangu akiwa kwa kitanda pale ndio aliscream. Mtoto anaona kila kitu. Watoto waliamka. Waliniona uchi yangu mimi waliniona. Hiyo chupa ikiwa hivyo. Naweza chukua kwa picha. Mtoto wangu wa kwanza akapiga nduru. Naitangwa Musao Emmanuel Musao. Akapiga nduru. Akaita majirani hapo. Naitangwa Kopia. Kopia mama anauawa. Sasa mimi nilala hapo. Siwezi. Akatomoka akaenda. Sasa nimeachwa hapo ni kubleed tu. Mlikuwa mmegombana before hivyo kwa sababu kawacha hapo. Kuacha hapo. Sasa unaona huyu amescream. Sasa wametoroka. Huyo mama akakuja. Kuingia hivi naye akashikwa na uoga. Sasa ikabidi wapige simu polisi. Walikuja wenyewe, hawakudadia. Wapiga simu ambulance ikakuja nikapelekwa hosi. Pelekwa hosi kaonekana huku nimeharibika. Unaona hiyo nyumba ya mtoto ilikuwa imeanza kupasuka. Ikabidi huyu mtoto wangu huyo mdogo. Sasa huyu nifanyiwe upasuaji. Hawako kwa nasari. Hizo masiku zimepita. Ulikuwa na mimba bado. Akawekwa kwa nasari hapo. Mimi niko pale. Unajua nililala hapo. Miezi 3. That was 2021. Disemba yote nilikulia hapo. Kaka hapo. Katibiwa. Tasi kuona yani unaona sasa huna mtu wa kwenu mwenye anaweza kukutetea. Huyo mama sasa wakati walikuja wakafanya sasa hako kwa kijana kangu ndipo kalienda kuojiwa. Kakaeleza kila kitu ikaandikwa. Jamaa juu babake akona pesa akakuja akashikwa kupelekwa huko hata kumaliza wiki akatolewa akarilisiwa. Kurilisiwa sasa sisi tuko hapo sina mbele wala nyuma. Jamaa sasa ni mateso. Kurudi kwa nyumba hako ka second born sasa. Sijui walifanya nini. Mimi niko huko sasa ni mkwaruzano kwa nyumba. Mama yenu anakufa. Mtawachwa na nani? Hako kwa kijana kakapiri kakamwambia, "Baba, huyu usicheze na mimi. Mimi ni mwanaume nitakuwa mkubwa. Nikikuwa mkubwa utajua ujui." Alikagonga, mkono ikafunjika. Simu yenye nilikuwa nayo. Juu nilikuwa na kasichana kingine hapo kajirani nikamwambia, "Fanya hivi, nichukulie hii picha vile anafanya." Sasa simu yenye nilikuwa nayo akachukua nyundo akagonga. Yenye sasa ingekuwa na evidence.
akagonga. Kugonga sasa unaona imeisha hivyo. Hiyo hakushikwa. Nikaenda nikaripoti, hakushikwa. Babake ni askari wa GSU hata saa hivi. Sasa wewe kupeleka kesi hapo ni kama tu kutupa wakati. Tukakaa sasa mimi wakati sasa urudi kutafuta hakuna, na jamaa ametoroka sijui yako wapi. Hadi wa leo sasa hii tunaongea. Sasa wakati alitoroka sasa ikabidi sasa sina rent, sina nini, ikabidi nifukuzwe kwa nyumba. Nikauza vitu za nyumba kila kitu. Haya, sasa nikachukua hivyo, nikaambia watoto wangu mnajua nini? Hii mambo imefika mwisho. Kwa nini? Kwa nini mama? Sasa kaka kakubwa akaanza nilikuwa najichafua hadi manguo. Kakaniuliza, "Mama, ni nini hiyo inakaa hivyo?" Nikakwambia, ni pahali nimejikata na kisu hiyo si jari. Sasa hata pesa za kununua always sina. Kaanza kurarua zile manguo zenye zinakaa hivi. Naweka hiyo. Natoka nawaambia unajua nini? Butu andamane twende tukatafute chakula. Tutaenda kutafuta chakula wapi? Nikienda nikipata mtu anginipea kibarua. Najaribu kufua. Nikiendelea kufua inatoka. Sasa itabidi uache hiyo. Ikabidi sasa nikamwambia sisi sasa tutafanya kuaswa sasa. Tutajifanya machokora. Kijana wangu akaniambia, "Mama, mimi nitakuwa nikienda huko kwa manyumba. Usiku ukifika nagonga hivi nawaambia watupie chakula, tuna chakula." Tukafanya hivyo. Sasa ikakuwa watu wakatuzoea. Sasa tukikaa hivyo, mama mwingine akakuja kaona, hii maisha imekuwa ngumu. Acha nichukue watoto. Watoto hadi mashule imeisha. Wakati nyingine sasa nilifanyiwa hivyo. Hakuna kwenda shule tena. Kachukua hao. Sasa mimi nimewachwa na huyu. Tutakula nini? Sasa nikaamua sasa nikuingia kwa Calvert ndani. At least pate pahali pa kukaa. Sasa nilikuwa naamka asubuhi natembea hiyo kwa barabara. Huku kwa madrums hizo watu wanatupanga. Huku wanatupanga machakula zenye wamebakisha. Sasa nikienda hapo napatana na wale watoto wangu tena. Hata na wao wanatafuta hiyo. Nikauliza kwani Mungu sisi tulikosea wapi? Kwani mamangu alikufa aje? Mimi hata nikasema sawa, yenyewe maisha ni hiyo. Nikasema sasa kaambia huyu kijana wangu sasa hii ndio maisha tutakaa watoto wangu. Nikamwambia nyinyi mtakuwa mkiteremka, unaona Naivasha? Kuna pahali panaitangwa Kihoto. Sasa nyinyi mtakuwa mkienda huko tusipatane na nyinyi. Nyinyi mkipata mnatafuta tu vile mtatufikishia. Mimi nikipata natafuta vile mtatufikishia. Hata manguo nilikuwa naenda huko watu wanatupa. Nikipata ya huyu chukua, viatu nachukua. Nikipata kama ni cartons kwanza penye nilikuwa nalala hata saa hii ukienda utapata nini cartons. Hivyo na karatasi tunalala hapo. Nikipata kanguo kenye anatoshea hao hivyo. Sasa ikafika pahali huyu mama mwenye anakaa na hawa anaanza kunirushia maneno. Mimi ikafika pahali nikasema nataka tukufe. Jiari mimi nijiue sasa. Sasa ndio nikuja nikupatana na huyo Msamaria mwema. Nilikuwa hapo kwa Kenya Railways. Kando hivi. Nilikuwa nimeshika huyu mkono hivi. Ningoje SGR. Na wacha nikwambie Mungu ni alituma huyu na ni mwanaume si mama. Sasa nikijirusha hivi nikasikia hapa mgongo nimeshikwa na mtu. Lazima mtu simjui. Akaniambia, "Mama, nini mbaya na wewe?" Nikamwambia, "Hebu niache wewe." Sasa hata sitaki kumueleza. Sasa hata umeeleza watu wanaona ni kama ni kawaida. Sasa nikamueleza, akaniambia, "Wewe kuna vile naweza kukusaidia. Fanya hivi, shika hii namba." Nikamwambia, "Sasa hata ukinipea namba sina simu. Sina nini." Akaniambia, "Nitakupea kaka simu, hata kaka pale. Kana kaa hivi, nakafunga na blanda. Nitakusaidia na hii simu. Kwanza uende upige hiyo simu." Sasa hakuniambia ati ni mtu wako hivi na hivi. Akaniambia, "Wewe piga, ujieleze hapo." Sasa mimi nikapiga simu. Sasa kutoka ile siku nilipiga. Naye akakuwa ni kama kuna shetani anamuingia. Nikijaribu kupiga simu anakuja anachukua hiyo simu anaenda nayo. Sasa mimi nikogoja hadi usiku.
Ukiona conversation yangu na wewe ni ya majioni. Sasa wakati ametoka kazi. Sasa mimi sitakaa hapo, lazima niende niaso chakula bado. Kuja nampikia. Sasa unaona. Asubuhi nikikuja akaniambia wewe mwende, wewe umenichokesha. Hebu nipe hiyo simu. Sasa hizo niko stage. Nipe hiyo simu. Niende hata mimi nifanye shughuli zangu. Nikamwambia wewe tafadhali. Safari iko njiani. Ngoja tu niende nifike, alafu nikuja kukurudishia simu. Akaniambia hapana. Nipe. Nikampea battery yenye ilikuwa nazo. Akaniacha mbiki zenye hazina moto. Sasa mimi kabidi nipinduke tu hapo kwa stage. Kuna mzee kuna mzee alikuwa ana polish viatu. Sasa hiyo nikamweleza. Sasa ikakuja hivyo. Kuna wakati tulikutafuta kwa simu kwa muda. Sina simu. Ilikuwa imezimika kabisa. Sina simu. Yaani wacha nikwambie kitu moja. Mimi nimeishi kukuambia. Unaona mimi nimeona mambo haki ya Mungu mimi mbele ya Mungu. Mimi hata ni Mungu tu, yani ni huruma ya Mungu hapo nimefika kama nimefika penye Mungu. Imagine nilifanya. Uko na watoto. Wanafaa kuwa shule. Sasa hivi watoto wamefunga shule. Huyo first born anafaa kuwa anaenda grade 4. Nitafanya mtihani. Mimi niisha hivyo. Huyu kwa karibu next teacher anafaa kuwa shule. Atasoma na mimi. Huyo mwingine anafaa kuwa grade 1. Itakuwa aje? Mimi naonanga tu heri. Mimi nijimalize. Sasa haja gani wateseke nikiwa? Mimi wateseke tu. Venye Mungu atafanya na wao lakini wateseke kama si mimi. Mimi nimeteseka ya kutosheka. Mimi nimeteseka ya kutosheka wewe. Nimelia. Mani. Aya, unatembea tu kwa barabara hivi mtu anakuongelesha. Anaona ni kama unamnyamazia. Lakini kumbe sisikii. Ukiniangalia kwa mdomo kuna meno mbili ya iko. Mimi sijazeeka vile. Sasa hivi niko na 27 years. Lakini niko na meno ya ngumi ya mwanaume. Alafu niko na meno hapa. Hii ni alama ya mwana. Unaona kuumwa? Hii ni meno ya kuumwa. Kama unaona hiyo alama vizuri. Alafu ukiangalia hii mguu hapa. Hii ni kisu. Hata hii. Sasa utasema aje? Nimeona mambo nikazoea. Na nikakauka sasa. Ilikuwa imefika pahali mzee. Ya dunia wala tupatane tu here na watoto wangu. Mimi nilikuwa nimegive up kabisa. Mungu give up wewe. Nilikuwa nimegive up. Jia nimepitia. Unaona saa hizi. Saa 8 ikifika nafaa niende nibadilishe pantry. Ndio inazalika any time. Mimi sionangia kama ni jambo. Sasa utafanya nini? Nimezoea. Sasa utafanya nini? Penye naishi nyumba ni ya kulipa. Wanakulipisha pesa ngapi? Sasa unaona huyo mzee anakuambia ndiye alinipea 600. Akaniambia kuja nikuonyeshe hapo, nakwambia mdhui kuja nikuonyeshe kwa nyumba ya rent 600. Kanyumba kenyewe kana ingiza baridi na unatoa hapo panagonga na barafu. Sasa inabidi huyu kama umeona hiyo kiblangeti yeye alikuja nacho bado. Na mroll tulikuwa tunalalia hizi manguo za watu zinatupangwa. Tunatandika tu hapo tunalala. Na mroll alafu namweka hiyo kofia nimepewa asubuhi na mtu. Tulikuwa tunakuja tu hivyo. Tuna mbele wala nyuma. Sasa mimi nikafanya kuambia Mungu sasa mbele ilikuwa sawa. Juu kuna otherwise. Mimi ningekuwa tu hata singefika. Ningekufa tu nikiwa pale kwa barabara. Juu ni kitu niliweka kwa roho. Unaona ukisema mimi nimeisha kabisa. Yaani umejaribu kila jambo ukafika mwisho. Unaona mambo hivi. Unaona watoto wako hivi. Nimelia hadi ukasikia yani. Kitu ni kama imekuwa kiwimbo kila siku. Hadi nikaambia watoto wangu mimi sitaki kuwaona. Kaeni huko kama mnakula shida. Hadi ikafika pahali nikaandika barua sasa nikaeleza vile mashida yenye nimepitia na chenye kinafanya nifanye hivyo. Pole sana kwa ile ambayo umepitia. Sasa hizi kwa unasema hauna simu, watu watakupataje? Ama kuna namba ya simu? Niko na line. Okay. Niko na line ya Safaricom. Lakini sasa haja simu yenyewe sina. Mimi nilikuwa na yani huyo jamaa alikuwa ananitesa. Akikuja akiingia kwa nyumba, akinipata na simu, anahakikisha hiyo simu ameharibu.
anahakikisha imeharibu. Hata ni bila yani hizo alitoa. Ningekuja nazo simu 8. Mwanzo nikinunua nagonga na nyumba. Ndio nisijaribu kuambia watu yenye napitia. Napitia. Sasa mimi hata sijui na sijui simu nitapata aje kwa sababu lakini Mungu atafanya miujiza. Hebu tuambie namba yako ya simu. 0795 111 851. Hebu iseme tena. 0795 111 851. Itakuja jina gani? Italeta Kamathi John. Kamathi? That is my real name. Kamathi John. Kamathi John. Okay. Jina mbili tu. Mtoto amejoin show. Ameboeka. Nataka kuona mami. So nauliza vipi? Saizi ungependa kuona life yako ikichange kwa aje? Unataka support aina gani kutoka kwa Kenya? Sasa mimi tu chenye naweza omba sana. Unaona watoto wangu tu, yani nione tu wote wako shule. No. Itakuwa sawa. Usikilize. I'm sorry. Pole sana. Unaona kwanza mimi for the time being saa hizi sina pahali naweza paita kwangu. Na sina yani ya kupea watoto. Ile ingine ya maana nione tu watoto wakisoma kama watoto wengine. Hiyo tu. Yani hata nikiweza pata pengine mwili wangu tu part of mwili yangu nione tu yani nimetibiwa tu masikio imefunguka. You ni very risky. Unatembea tu kwa barabara, msikii hata unaweza ngongwa na gari. Tumefikira iko mbali. Daoni zinapigango. Sikii. Hata saa hizi mtu akitana akiwa pale siwezi sikia. Na unaweza ona tu ni kama ni madharau. Mimi tu chenye naweza omba tu. Mtu mwenye tu ako na uwezo. Watoto wangu tu wasome. Wote tu. Wasome tu. Nione mimi sina baba, yani sina mtu naweza ita wetu, na sina pale naweza paita kwetu, ati niseme pale ndipo kwetu. Nione tu hapo. Mpaite kwangu. Mimi tu nitazidi tu kusema tu mwenye atanisaidia tu bariki yangu. Juu acha nikwambie, ujuangi baraka zako zitakuja kupitia njia gani. Lakini naonanga watoto wakitoka shule na wangu wako pale ukusurura tu. Na sio ati ni watoto ati hawawezi soma. Hata wengine huyu unaona aka kadogo wanaulizanga, "Mom, peleke shule." Mom, ona yule mtoto anakaa kwa na mama. Unaona vile anaona maguo smart, ananiambia, "Mom, ndio ile smart." Kwanza hapo tulikuwa stage. Kalikuwa kanaona nguo ananiambia, "Mom, buy smart." Sasa mtoto anakuambia buy, utambuy na nini? Mimi mwenyewe sina. Unaona sasa hivyo niko. I swear wallahi. Hata ukikuja kwangu saa hizi. Pole sana mwende. Before tumalize, kuna kitu unasikia kwa roho yako unataka kusema?
ni wishi yangu tu nikae pahali yani penye sisumbuliwi, penye nabaita tu kwangu. Unaona hakuna kitu kizuri kama unaamka tu pamoja, unaona watoto wako chenye unakula watoto wako. Mtoto wako akingojeka, unajua huyu mtoto wako na shida fulani, uko na uwezo tu ya kumpeleka hosi. Wewe mwenyewe unajieleza shida mtoto wako ako na, lakini wapi, nikienda kufanya kazi basi ndanipata huko. Yani pole sana kwa ile ambayo umepitia, na tutajaribu vile iwezekanavyo, at least before hii story ikuwe aired, hautakosa chakula na utapata kitu ya kupatia watoto wako. Mimi naweza kaki naonanga, imagine mtoto anakuuliza, Mungu tu ni utakuwa sawa. Surely. Ngono mtoto anaenda anakota huyu wangu mkubwa, akienda apate tu chapo. Anahakikisha ameiroli vizuri, anakuja kututafuta. Hapa anakuja kanajua penye tunaishi. Na wewe unajua ni mbali kidogo. Kanakimbia hata kama ni usiku na nimepata chapo pichika upejo wewe. Sasa unaona. Huyu tu tukikuja anapata watoto. Mama mbaye yogurt. Yaani ni machozi tu ilimwagika. Mimi sina uwezo. Mimi mwenyewe na shida. Hiyo dawa yenye nakuwa nakwambia wewe Masai. Ananiuzianga 100. Na nika kitu unakunywa tu mara 2 kanaisha, asubuhi na jioni kanaisha. Lakini penye yako tu abarikiwe juu hiyo ndio imenisaidia. Nikaanza sasa kuona a great change. Sasa ile iko na shida sana. Masikio na iko juu inavikanga kwa wakati inauma. Naweka kichwa yani, naweka marakirai kwa nini? Naweka paji na kamtungi nimekata. Kenya sasa kama ni kuoga unaongea hapo. Sasa nafanya hivi ndio niache kusikia aje. Yaani wenye wanatesanga watu. Haki waache hiyo tabia tafadhali. Sisi kama tuko family tuko na partnership na watu wengi sana ambao wanasimamanga na watu ambao wako na depression ama shida za kimawazo, na tutakushikanisha nao, watakusaidia. At least ukiongea hiyo kitu itakutoka kwa hati yako. Tuta make sure tumekuconnect nao. Sawa? Na other than that, tunajua tuko family kule nje, either Kenya ama outside Kenya. If you're listening to this story, and how heartbreaking is it to see a woman go through so much pain in a midst of a troubled marriage, and the children are watching all these things that she's going through, yet she's not given up. So please, even as I give you this number that you shall call and reach her, remember she does not have a phone. So if you call and it's not reachable, just remember that, well, the phone sometimes is switched off or she hasn't gotten someone to give her a phone to use. So you can leave a message and she'll see it at the end of the day. Reach out to her and support her in whichever way you can. We want to see this lady's life change for the better. Thank you so much for staying with us till the end of the show. I am Yvonne Kawira. See you next time.